Hii unapoiona hivi, hii inaitwa nderema. Inaitwa nderema. Hii inaitwa nderema. Hii nderema inapendwa sana na watu wengi. Sana sana unaweza ukaenda hospitali na uweze kuandikiwa nderema. Nderema. Hii nderema inaongeza damu. Inaongeza damu. Kweli kweli kwa mwili. Na unapanda aje sasa yadi inakuwa hivi? It's just kupata nini kama hii unapoiona hivi. Hii waya yake unapoiona unaikunja kunja. Ukisa ikunja kunja ikiwa kama ni kamba umekunja alafu na chimba chini unaiweka ndani. Kwa hivyo wasikilizaji, mnasikiza venye hii nderema inapandwa. Inapandwa na damu, ndio maana ukienda hospitali unaandikiwa damu. Kwa hivyo ukule nderema sana kwa wingi. Watazamaji, si kwamba imepandwa na damu. Wasikilizaji na wapendwa watazamaji mahali popote mlipo, naitwa DJ Dadius 254. Nimetoka Kisii, nimetembea hadi Nairobi. Hapa Nairobi nimetembea hadi kijiji inaitwa Kitunguri Ruai, ambapo Kirango. Hapo nimekutana na mkulima mmoja. Tunataka tuelezee hii ukulima, amepanda aje mboga na wakati kuna kiangazi sana, sina survive aje. Kwa hivyo msikilizaji wangu na mtazamaji, sahi na kuletea hapa mbele mkulima ajielezee majina yake ili aweze kutuelezea mambo ya hii ukulima wake. Wasikilizaji, venye niliweza kuambia, nitawaletea hapa mbele mhudumu wa shamba ili aweze kutuelezea mambo ya hii shamba yake. Wacha atuelezee majina yake ndio tuweze kuendelea, atuambie hizi mboga amepanda aje hapa kwa shamba na sina survive aje wakati kuna kiangazi. Karibu. Kwa majina unaitwa nani? Okay, basi ni asante sana. Kwa majina kamili naitwa Robert Yameja, ambapo sasa kazi yangu nimesomea sana ni ya ukulima. Hizi mboga sina survive kwa sababu ya maji, manake maji ni uhai. Ndio manake unaona zikisurvive namna hiyo. Kwa hivyo ni maji unamwagia ndio maana simsurvive hivi. By the way, ni maji tu, ni maji tu, si kitu kingine. Ni bidii ya maji. Hata naona hizi nyanya, kuna nyanya hapa msikilizaji, nimekuwa confused sana. Sasa unaweza tuambia tofauti ya hii na hii? Hii kwa nini iko ndogo na hii iko kubwa? Ndio bana, hii nyanya ukiona si wasikilizaji ama watazamaji, ukiona hii nyanya kubwa ambapo tena uangalie na hii ndogo. Hii kubwa ni ile mtu yeyote anaweza akapanda, ambapo sasa inajulikana ni ile ya kupanda sana. Lakini hii ndogo ni ile nyanya ambapo inaweza kumea tu yenyewe. So uende kawa ni ndege inaweza lete na ikarusa hapo ikaweza kumea. Ndio maana yake sasa hii ni ndogo, ni tofauti kwa nyingine. Kwa hivyo hii ndogo si wewe umepanda? Hii ndogo niseme si mimi nimepanda, nimeipata. Lakini ukitaka kutengeneze mbegu yake ni nyanya tamu sana. Ukitengeneza mboga ni nyanya tamu. Naona bado kuna mboga nyingine hapa, spinach. Inaitwa spinach. Hii inaitwa spinach. Inaitwa spinach. Inaitwa spinach. Nyama ya spinach inakaa kama hii. Unaweza tuambia inachukua muda gani kukua kama hivi? Okay, sasa hii spinach, obvious hizi mboga zote ambazo nimepanda hapa, spinach inakuanga miezi tatu tatu. So ikiwa kama imetoka kwa nasali na umepanda kuanzia miezi mbili umeanza kuchuna hizi mboga. Kwa hivyo kuanzia miezi mbili unaanza kuchuna hizi mboga, na zikimaliza miezi tatu unaweza ukatoa na ukaweke vitu zingine. Kwa hivyo sasa ni mbegu unanunua unakuja unapanda ama? Okay, ndio bana. Unaweza enda ukanunue mbegu kama iko tayari na ukaweza ukapanda. Ama labda la si hivyo, unaweza ukanunue seedlings, yani ni zile mbegu ambapo ziko kwa mkebe ama karatasi. Ukienda kwa agrovet unaweza ukapewa hizo mbegu na ukachipandia mwenyewe ama ukajiwekea kwa nasali. Naona bado kuna sukuma hapa nayo. Kuna sukuma zingine zinakuanga tofauti
Unaanza kumangine iko kubwa. Oh, naona ni kidogo. Sasa nayo pia unaweza kutuambia kwa nini yako iko ndogo? Kuna mahali nilitembea nikaona kuna nyingine iko kubwa kabisa. Ah, asante sana. Ndio bana. Hii ninaweza nikakuelezea. Manake sasa unajua hii ndio kazi yangu. Unajua nimejaribu katika dunia hii niweze kupata wale wanaojingi kwa maredio. Ama kwa mtandao yeyote ile, at least nami niweze kujulikana kwamba enyewe hii kazi ninaifanya inapendeza watu ama namna gani. So sasa umeuliza hizo nini hizo kuma mbona ni ndogo na kuna zingine zinakuanga ni kubwa sana. Kuna zingine zinakuanga kubwa. Hii sukuma ni changa. Unapoiona hivi hii sukuma inakuanga ni changa, lakini sasa hii already ni ile ambapo umeulizia ile ya kuelebuka sana. Kwenda juu sana. Manake hii sasa ni changa. Unapoiona hivi hizi ni changa. Lakini bado zinaendelea kukua. Nayo na sasa unapanda style gani ndio unaanza kupanda aje sasa ni putu wele. Okay, basi kupanda hii sukuma si kazi ngumu vile. Manake unalete kichiti chake na unaweza kupanda. Hizi sukuma zinakuanga mara mbili ambapo kunazo zile za seedlings alafu na hizo zingine. Ukiangalia katika hapa mahala tumefika kunazo kama zile zenye tumeangalia pale zipo hapa, ndizo hizo level inatoshana. Basi hii ninapokuelezea hivyo hizi sasa umeziona, unapoziona level level hivyo na hata kunazo zenye ziko chini hizo fubi ambapo sasa hizo fubi ni zile za seedlings. Ambapo unaenda unanunua mbegu kutoka kwa duka unakuja unaweka, lakini zinakuanga kwa muda mrefu. Yaani kwa muda mfupi by the way. Kuna mboga nyingine naona hapa na hii inaitwa ndio inaitwa aje nderema ama inaitwa aje. Okay, basi mtazamaji hii unapoiona hivi hii inaitwa nderema. Inaitwa nderema. Hii inaitwa nderema. Hii nderema inapendwa sana na watu wengi. Sana sana unaweza ukaenda hospitali na uweze kuandikiwa nderema. Hii nderema inaongeza damu. Inaongeza damu. Kweli kweli kwa mwili. Na unapanda aje sasa yadi inakuwa hivi? It's just kupata nini kama hii unapoiona hivi. Hii waya yake unapoiona unaikunja kunja. Ukisa ikunja kunja ikiwa kama ni kamba umekunja alafu na chimba chini unaiweka ndani. Kwa hivyo wasikilizaji, ninasikiza venye hii nderema inapandwa na damu, ndio maana ukienda hospitali unaandikiwa damu. Kwa hivyo ukule nderema sana kwa wingi. Watazamaji, si kwamba imepandwa na damu bali imepandwa hii nderema all greens. All greens inapandwa na inaweza kuongeza damu according kwa wale wanaofanya nini? Wale wanasomea sana kuhusu mboga. Na nimeona kuna nini saga. Oh yes, kuna saga hapa. Kuna saga hapa. Na msikizaji mwingine aliniambia eti sinakuanga tofauti, kuna zingine kali na kuna zingine si kali. Sasa hii yako inasakuwa ni kali ama ni? Oh, hii saga ni kali sana. Ya kwangu hapa ni kali. Manake nimetoa kule kizini ambapo sasa wakisi wanapenda hizo mboga kali kali. Although kunazo zingine ambapo si kali zinauzwa hapa ndani tu. Lakini sasa hizi zangu ni tofauti sana. Na terere. Na hii ndio inaitwa terere. Hii ndio inaitwa terere. Watu wanaipenda sana. Na unapitia prosesi gani kupanda? Hii prosesi yake ni mbegu tu natafuta. Unaweza unaenda kwa Agrovet na uweze kupata hiyo mbegu uweze ukapanda. Bado naona kuna managu hapa. Okay.
ndio bana. Hii ni managu. Mm-hmm. Ambapo sasa unajua nilipo keti chini, nikaonelea ni vema tuweze kupanda kila mboga, at least mtu akipata anapata kila mboga. Kila mboga. Mchanganyiko lani na kuanga. Anapata saga. Kuna mwenye akuli saga anapata terere. Na kuna mwenye hata akuli hizo zingine zote na anapata nderema. Kuna mboga nyingine naona pale. Sijui inaitwa aje, tunasafika pale kutuelezea hiyo mboga. Haina, no problem, no problem. Tunaweza tukafika pale nikaese nikakuelezea kidogo. Hii mboga epu chuna kidogo. Okay, basi hii mboga unapoiona hivi. Okay, basi hii inaitwa mlenda. Mlenda inapendwa sana na Waluya. Mluya akiipata hiyo mlenda, ugali inateremuka. Inateremuka. Ya. Alafu na hii unapanda hadi na hii ni seedlings tu naenda unatafuta. Ukiangalia vizuri imeanza kuweka seedlings zake. Lakini za kwanza kabisa unaenda unatafuta kutoka kwa nini, kwa duka. Alafu ndeni unakuja unapanda. Na hizo tu ni miezi tatu venye nimekuambia. Ya. Nimeshukuru kwa kuongea na mimi. Naitwa DJ Dadius 254. Nimetoka sehemu za Kisii, nimefika hadi hapa. Sasa wakati mwingine tutatembea tukiwa wengi. Tumekushukuru sana. Unaweza pia msikilizaji maoni hapa na umpe namba yako ili kuna mwenye anahitaji ya kupea support hapo ama. Okay, ndio bana. Asante sana. Hata mimi nimefurahi sana kwa kunitembelea mara hapa. Maoni yangu ni kwamba yeyote yule anatosama katika hii kulima, by the way, ni kitu kingine ya kusaidia maisha ya sasa hivi na hata maisha ijazo. So sasa mimi hile support ningehitaji ni hile kwamba nipate sasa hivi venye tunaongea na nyinyi, nipate kitu kama 100,000 150,000 ambapo sasa nitaweza manake tunapitia challenges katika hii ukulima. Ambapo sasa nini, for example jua ikiwa kama inapita, unapata kwamba ni kazi ngumu sana. Lakini sasa tunajitia bidii. So sasa mtazamaji, ni kwamba nipate hizo pesa 150,000 at least nitengeneze ema ama greenhouse. At least inaweza kunisaidia niendeleze maisha yangu. Na sasa kuna ule mwanafunzi ama msikilizaji mwingine angependa kuanza hii kazi, utampea mawaidha gani ili asije akafa moyo? Ninaweza nikawapatia ile moyo ambaye ninaweza kuwatia bidii. Ni kwamba msikilizaji mpendwa, hii kazi si kwamba ni ya kulaniwa. Unaweza ukasoma masomo yako kabisa, lakini kama ujui ukulima, by the way, maisha yako hayatakuwa sawa kabisa. Manako unaweza ukawa na pesa mingi, lakini kununua mboga, haifai kununua mboga kwa sababu una shamba. Hata popote pale umenunua ama kwenye nyumbani una shamba. Hivyo sasa kitu yenye unafaa kununua, hata unafaa kutoa pesa hapo kidogo ununue, ni kutoka kwa shamba ambapo ni ukulima ya Mr. Tatu kama hii. Kuna maybe msikilizaji mtazamaji angependa uende kumpandia kama kwake hivi, anaweza kupata aje? Bana we, mimi sasa ni kumpatia namba yangu ya simu. Ni Robert. Namba yangu ya simu ni 07 04 08 92 and 77. Naburudia tena. 07 04 08 92 and 77. Nipate kwa hiyo namba. Nipate kwa hiyo namba. Tutafanya kazi na wewe kweli kweli. Mwingine akisema sasa wacha akutumie fare ndio uende, itamletea chini gani? Basi akisatuma hizo pesa zitamletea Robert Amecha. Yes, hilo ndilo jina langu. Kabisa. Nami nimeshukuru, niite DJ Dadius 254 kutoka Eki ya Gekiobo Kusii TV. Nimetembea hapa Luai, sehemu inaitwa Kitunguri. Kisemu inaitwa Kitunguri. Nimeshukuru sana kwa kutukaribisha, kwa kuongea na sisi. Tunakutakia kila la heri, na mimi nipate kwa 0725 021609. Wakati mwingine tutatembea tena. Asante sana. Sasa msikilizaji, ulisema ukiesa
kupata kama 1100 itakusaidia kifidi. Okay, ndio bana, hiyo 1150 si 1100 tu, bali 1150 nikipata bana nitawaliza watu, bali nitaliza hata serikali. Hata Ruto mwenyewe atakujia mboga hapa. Atakujia mboga hapa. Atakujia mboga hapa, nakwambia. Okay. Yeah.